Kutufungulia onyesho hili la ndege Mheshimiwa Rais ni ndege zinazotumika kwa mafunzo ya kiwango cha juu na marubani wetu, ndege aina ya Tukano zikipaa kwa utaratibu kabisa za kivita, ndege aina ya F5 zikipaa angani kwa utaratibu kabisa, zikiachana kushoto kulia katikati yetu na wanahewa wakishirikiana. Na siku ya leo ndege ya kwanza Mheshimiwa Rais inapakwa maridadi kabisa, ikituletea mizungu inapaa kwa umaridadi utaratibu na kuzunguka mara nne kwa umaridadi kabisa. Mheshimiwa Rais itapaa juu kabisa kuzunguka mizunguko ya kisoto sehemu waliotoka. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali. Hayo itatuletea mizunguko minne kwa utaratibu kama tunavyoshuhudia mabibi na mabwana.